must respect the head of state. Na hiyo hata hakuna, there is not no negotiation. And we are even shocked that most of the fellows or the characters who are disrespecting the president, even some of them come from Mount Kenya. And we want to tell them, mchana mchana tunawaambia mchana mchana, ukikosana na sheria, wacha kuanza kuigiza maneno ya kusema oh naonewa ati kwa sababu niko tanga tanga ama uko hali pengine. Kama wewe unatuki mtu, kama unafanya uharifu, kama wewe unaiba pesa ya umma, utashukuliwa hatua kulingana na sheria ama mujibu wa sheria ambao uko. Na ukishikwa, because I saw yesterday, wakati Moses Kuri ameshikwa kwa sababu ya kupiga mama, na hata kwa ukikuyu sisi hatuna mwanaume anapiga mama kweli. You don't. Motomoromene ya ulama kutimia. Na uka iwele unaka Moses ni adhiri naka haulana. Atu walo igoti anyito alunake makabeli ya kodiroka makiwe kate atetala anyito atetodo no atakataka. Kwa liye uholo ama. Walu mana onanie haa dhimo ine akwa. Eno dhimo. Eno. Mese. Dena chiyo anumete. Kogo nako wao tako kinyo nalika ita. Onanidiye jande kidia tomberini. Toto toke koro atewe wera waku. Ate wera waku eno kurumana ga. Na kuwetana ga shigo ili ya chiyo odhe okweta. Kako kire na mwenye kore kue. Na zoroe roi kinya. I want to say categorically that we are behind the president, and I want you to show the world. Mimi nataka muonyeshe dunia kwamba watu wa Chaka, watu wa Kenya, tuko nyuma ya rais. Nataka munionyeshe kwa mkono kwamba tuko nyuma ya rais na tunashikilia yeye mpaka mwisho. Yeye pia anatuonyesha ni wapi tunaenda, na wakati itafika hiyo mambo ya 2022, tunajua rais wetu pia atatuonyesha ni wapi tutafanya nini, tutakwenda. Manake kama sisi watu wa Mount Kenya, sisi ni kama watu wa kanisa ya Katoliki. Wakati Pope amesema tunaenda right, tunafanya nini? Akisema tuende left, tunafanya nini? Tuende left ama namna gani? So I want to say that we are happy that kilio chetu kimesikika na rais amekuja. Manake sisi tunataka maendeleo sana, lakini kabla watu hawa wafanye biashara hawa hawajatolewa hapa Chaka, lazima tumalize ile soko iko pande ile ingine. Ili tukimaliza, sisi hata hatuna haja na hii shaba hii ya barabara. Hata kuna mvua tunanyeshewa hapa, na kule ni mastarehe kule. Kwa hivyo kwa ile soko mpya tutakuwa na maduka, tutakuwa na wafanyi biashara wote wa vyakula, wa viatu, wa mtumba wote. Hata stage tutaiweka kule, hata bank tutakuwa nayo kule, hata sako tutakuwa nayo kule. Na hii soko itakuwa kielelezo ya vile maneno itakuwa na imebadilishwa katika taifa hili. We know the president has done a lot. Hapa hatukuwa na rami, etuwa na rami huko. Now we have a tarmac kutoka pale Brookside kwenda mpaka Moiga. When the president will be coming, tutakuwa atakuwa akilaunch barabara ya kutoka Tagwa kwenda Dadi, kutoka huko Kemahore kwenda Warazo Jet, ishikane na pale Monyo, kwa sababu tayari tumejengewa rami kutoka Karishen kwenda Monyo kwenda Narumoro 47 kilometers. Kieni ile ingine pia tuko na barabara chungu nzima. Jameni, tunaweza sema serikali haijatuangalia, imetuangalia.